فوكس لما صلنا غادي نبقى شعون ما كمان دجولة shule kusaidi watoto wako na pesa sahi hakuna mtu wako shule good morning class okay nasikia ndo class ya miss makers kisikia jina lako please follow me in the staff room mimi ni mtoi zii Imagine ugue mzee. Kwa nini basi uko finga dini yake kama mchezo yana? Weekend for me kwa. Kanyaga kubwa kubwa.